Leo katika FahamuCar, tunaangazia mekanika. A mekanika is a skilled person who repairs vehicles and other machineries. Kama vile ambavyo kuna daktari wa mifupa, daktari wa watoto, gari si tofauti na mwili wa mwanadamu. Kwani pia ina sehemu tofauti tofauti na hivyo kuna aina tofauti ya mekanika. Kuna electrical mekanika anayeshughulikia mambo na mataa na mahali popote nguvu za umeme zinapitia. Kuna mekanika anayeshughulikia mwili wa nje wa gari iwapo umegongwa au kukwaruzwa au unahitaji kubadilishwa rangi. Kuna mekanika anayeshughulikia injini na sehemu muhimu muhimu za gari. Maisha ya Mkristo hukua kwa njia tofauti ili akawa Mkristo aliyefikania na kusimama dhabiti. Na hivyo anahitaji watu tofauti wa kumsaidia kukua Kikristo. Anahitaji mekanika wa kumsaidia kiroho, mekanika wa kitabia na pia mekanika wa kumkuza kimawazo. It is very essential to know where you are ailing from ndio ujue ni wapi unahitaji kurekebishwa. If your behaviors do not go hand in hand with the Christian tag, ni kama kukua na gari bila injini. Na hiyo gari haiwezi songa. Hakikisha kwamba kila sehemu yako ya Ukristo iko gangari. FahamuCar uchangamke.